Baada ya mapumziko mafupi, sasa hivi sasa tunaenda kwenye mada ya pili ambayo inasema hivi: ni jambo gani unaweza kufanya kwa ufanisi? Mimi kazi yangu ya ufanisi zaidi fundi masoni. Fundi nyumba. Ujenzi. Yes. Ah, yeah. Kumbe anaitwa fundi masoni. Masoni. Eh, mafundi wanaitwa masoni. Natupeleka pale. Ndio. Masoni. Yamkini. Yeah. Ukiambiwa jamani, naomba leo kesho mniletee fundi masoni. Najua kama ni fundi wa kujenga tofali. Baada ya kutodomosa abiria, tunaipatisa abiria. Mada yetu inaendelea kama kawaida. Hapa labda niseme tena ili kwae nipande juu. Mada yetu inasema hivi: ni jambo gani unafanya kwa ufanisi ambao unaweza kufanya kwa ufanisi zaidi? Tuambie kwa wewe upande wako, kitu gani ambao una uwezo wa kufanya hilo kwa ufanisi zaidi? Mambo ya maisha naona wale wanafanya kwa ufanisi zaidi. Sema kwanza biashara. Mimi ni fundi masoni. Na wewe fundi masoni? Fundi masoni. Unafanya pamoja na kaka? Tofauti. Na wewe ni fundi mkuu au msaidizi? Mimi ni fundi wa daraja la tatu. Hii makati unafanya kazi yako, ukikuja watu wa ukoo wako ile wa nyumbani unawatengenezea vitu kule ama inakugaje? Akija kama ndugu, kwa sababu lazima kuna hali ya roho ya kiundugu. Kama ilikuwa ni milioni 2, utamfanyia 500,000. Unaona? Ili na yeye kidogo ajiwezeshe kidogo. Au naye anatakiwa achangie. Anachangia kama 500,000, yani kuchangia tu ingalau wale mafundi ambao watakuja kama wasaidia fundi wapate hela ya kurudia nyumbani. Ila mimi kama mimi sitahitaji. Nitakuwa kama ninamsaidia kwa sababu lazima kusaidiana. Mimi nimekutana na mafundi hao, mnajihitaji nyinyi? Masoni. Baba acha kabisa. Huyo alikuwa ana ufanisi. Kaniharibia, kanitenda. Yani anakubali kazi, anaingia mkataba na anafanya. Baada ya hapo anakuharibia. Anapokuja kama mtu ambaye ni mtaalamu zaidi, akwambia bwana hapa karibu na wewe mnyoto unaona. Lakini anakwambia yani wakati mnaingia mkataba, mimi naweza mama, hamna shida. Yani kile kitu tutafanya hivi, tutafanya hivi. Dada anamjua kungia gharama ya kutafuta fundi mwingine mwenye utaalamu na kurekebisha ile kazi. Kwa hiyo kuna ambao wanabeba kazi ambazo sio za kwao, wanatoa fanya kwa ufanisi wakati hawawezi. Wanatupasa. Yani mimi wao tu hivyo na hasira nao sana. Mbona kuharibia hela? Naomba nimjibu dada. Sema. Huyo aliyekuja akisema ni fundi alikuwa na shida, kwa sababu hata shida zinachangia mtu awe fundi wakati sio fundi. Awe fanisi. Sawa? Sio fanisi. Anaweza akawa ana idea tu ya kutenganisha tofali na jointi, akajiita fundi. Huyo alikuja kwa ajili ya shida. Lakini hakuja kama fundi, kwa sababu fundi kwanza lazima ujiamini kama mimi ni fundi. Ukishajiamini unafanya. Ndio wale wanaoitwa ufanisi, kwa sababu ni kitu ambacho kiko kichwani. Hata ukiamsha usingizini kwamba bwana ramani hapa, unasoma ramani. Kwa sababu uko vizuri. Lakini ukiamsha bwana ramani hapa, kama sio fundi, lazima utaanza kuhangaika. Inawezekana dada wakati yeye alipomleta yule fundi, wakati anamuelekeza, yule fundi alikuwa anajitahidi kuielewa lakini haelewi. Si ndio anaongelea mboga ambayo sio fani yake? Na hapo umemtoa kwa mtu ambaye nimefanya kazi kwa mtu fendi anakuletewa. Kwa hiyo lazima utamwamini kwamba ana ufanisi wa hiyo kazi. Kumbe hana anang'ania. Kumbe yule alikuwa ni yani katika hao mafuriko mengine ni madalali. Yaani anaodalalia kazi. Sasa anapoenda kwa unapompa tenda, anapoenda kupata wale wengine wenzake ambao ndio wataalamu zaidi. Wanakuwa bwana na kazi nyingine au nini? Sana nataka akomae afanye yeye. Ndio anavozidi kuharibu. Anaharibu, anakuwa na tamaa. Najua faida kuna makati mengine. Kila siku ukisema waambie watu tuende tukaone kitu tutazame, kila siku inatazama inakuwa kama wanasuga. Watu waache tu. Waache tu. Wenyewe wanajua wataona, alafu atuambie kama waniona ni leo mimi na wewe atatazama. Tunyama sana tu wenyewe watatuambia. Wewe kazi zote masai umeshindwa. Sawa? Alafu istoshe. Wewe kocha vyombo utaki? Kati ya ng'ombe wale majani utaki? Kunifulia, utaki kunifulia mke wangu, utaki. Kazi ngumu sana hiyo tajiri. Mimi anaona kama kitaka nifanye kazi. Tabaya mimi atakuwa anaweza. Ni kazi ya ulinzi. Yaani wewe unataka kufanya kazi ya ulinzi? Ah, geti hili hapa. Ili mradi ulinde, ufanye mambo yote. Ndio. Twende.
Kumbe tajiri. Mimi ni tajiri kweli. Lakini yuko ni mkimbie ule. Nakuuliza wewe si mlinzi? Kwa nini nipa msaada? Huyo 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 kwa sasa huyo. Unakuja wewe nyuma. Unaona nini? Unaona nini? Wanaikwenda na nyamaza watakisema aliona nini? Lakini unaonekana ni fly sio. Baadaye tu basi inaendelea kama kawaida. Mimi na ufanisi mwingi. Mimi ni mwalimu. Changamoto katika kazi yangu ni nyingi. Wale watoto nafundisha wadogo sana. Alafu nafundisha shule zetu hizi za serikali watoto wengi sana. Darasa moja nafundisha watoto 138. Kwa hiyo awali. Na wamejaa chumba hiki kimoja. Kwa hiyo wale watoto changamoto zao ni nyingi sana. Utaka uji kabla ya muda wake. Sasa uji wenyewe bora uwepo. Unakuta uji wenyewe hamna. Mwanzo nilikuwa nafundisha hata watoto wakubwa. Darasa la 6, la 7, la 5. Lakini baadaye nikarudi kufundisha hawa wadogo kwa sababu mwalimu wao akawa amehamishwa. Kwa hiyo mbinu ninazotumia kufundisha hawa watoto wadogo sana sana ni kuwaweka karibu, kuwapenda, kufuata kile ambacho wanataka kukifanya. Alafu mbinu nyingi za kufundisha hawa watoto ni sana sana kuimba kabla hujaanza kufundisha ili kuwaweka sawa na wako wengi. Sasa ili waweke sawa lazima kwanza uimbe wimbo. Wakitikia ule wimbo wanafurahia. Wakishafurahia wanatulia. Wakishatulia unaanza somo lako. Leo tunajifunza hiki na hiki. Wanakusikiliza kwa makini. Lakini ukiwafundisha hivi muda mrefu wanachoka. Wakichoka hawakusikilizi. Kwa hiyo inabidi wabadilishie vitendo vingine. Na mimi katika ubora wangu na ufanisi wangu. Mimi ufanisi wangu. Nikufanyaje siku hii? Chunga ng'ombe. Andika hapo kama na wewe ni kitu gani ambacho anafanya kwa matu kwa ufanisi zaidi. Andika hapo. Unataka sema kwa nini? Kwa matumizi zaidi. Sawa. Na kama unataka kutembelea upande wa Instagram andika mimi basi kize nitakupata. Unatoa pale hoja yako na hoja inaendelea pale pale. Kila kitu iko hapo. Ramani yetu iko hapo kuna kurasa yetu ya Facebook kama kesho sitakuwa unajua hapo. Edi Fadida sio ile mambo unasema anasema nini tena ile. Na wapeleka kwenye basi kwa kwanza ili tupate kujua nini ambacho tunakwenda kubadilisha alafu tukirudi Masai atamalizia mambo yake. Habari yako Mtanzania, hii ni Mean Buzz Buzz Pop na mada yetu ya kesho inasema, je, biashara ni elimu au kipaji? Twende mtaani tupate maoni zaidi. Biashara ni kipaji. Unaweza kuwa na elimu lakini usiwe na kipaji cha biashara. Unaweza kufanya biashara bila elimu. Unaweza kuwa na elimu alafu usiweze kuitumia katika biashara yako. So akili ya kuzaliwa inaweza kukusaidia ukaendelea kwenye biashara kuliko hata elimu. Elimu ni kitu cha kuongezea tu. Sababu hata kama una kipaji chako uweze kukakitumia bila kukiendeleza. Lakini kama sio mvumilivu unaona biashara sio kipaji. Kipaji kama kipaji tu hakiwezi kikatumika ikawa kama ni mfumo mzima wa kuweza kusema kwamba unaweza kufanikiwa. No, utafanikiwa kwa kiwango fulani na baada hapo unahitaji elimu ili uweze kufanikisha. Haya, na mwache Masai amalizie, mimi nimemalizia na hiyo basi. Unasawa dudi sasa, unedudie. Haya sasa. Unasawa dudi huko. Tembeleeni kurasa yetu hapo sasa, unasawa dudi sasa. Tembeleeni kurasa yetu ya YouTube. Andika mimi basi Tanzania, tutasoma kipindi yetu wote. Soma habari moto moto kwenye Bongo 5 na kipindi yetu inapatikana hapo Bongo 5, tazama hapo. Kwa leo mimi na mtasakaji mwenzangu tunamaliza pamoja, nasema mimi basi tuaoja.